Na tangu lini usasikia ati Kamau wa Kisumu? Tangu lini? Si hata tunampinga, pia ni mtu wetu. Na alikuwa UDA. Toka hapa na yungu yako mimi. Tafadhali toka, enda. Toka, enda. Ongea. Bwana atutaki kitu ya UD, tutaki kitu ya yellow. Toka hapo bwana, uje na sisi maneno. Toka. Atutaki kitu ya yellow. Kenya. Raila Amolo Odinga amesema hakuna kitu ya yellow. Mabasi zote za yellow jana mimi kama most one hour tulikuwa maandamano ya basi. Hizo gari za yellow zitolewe. Kesho sitakuwa naongea gari za shule. Mayai atukuli. Atukuli mayai bwana. Mayai ni yellow. Wewe unasikia William Samuel Ruto akona kuku milioni ngapi? Alof 565. Na kuku moja unasikia kwa siku moja inazama ingapi? Hiyo ni uizi. Inazama ingapi? Uizi. Tano. Sisi baba amesema tusikule mayai. Raila akisema tusikule mayai. Sisi ni nani? Tunakula tu kuku. Tunakula kuku si mayai. Mtu anasema ati kuku sio mayai. William Samoei Ruto akienda Western anaambia watu wa Western ati nipunguze bei ya mahindi ama nipunguze bei ya unga. Unasikia mola? Ati nipunguze bei ya unga ama niongeze bei ya mahindi. Mola anasema punguza bei ya mahindi. Apunguza bei ya unga, wachana bei ya mahindi. Sio sisi. Akienda Nyanza. Sisi tumejanjaruka. Ati mimi kama William Samoei Ruto nimekuja Siaya. Hello? Yes. Mimi nimekuja Siaya. Ati samaki, kampuni ya samaki iko Kiambu. Tunatoa Kiambu. Tulete hapa Siaya tunaambia hatutaki. Hatutaki. Samaki natoka kwa maji tunakula hapo hapo na inaisha. Direct. Sasa hiyo tukutana samaki Nairobi. Samaki inatoka Lunya za pekee. Hata Omena. Na Omena vitu zetu tunakula kivyetu. Sasa unga ni shilingi 8 kwetu Siaya. Watu wakulane kwa mlango. Sisi tunakula mahindi na samaki. Nyinyi watu wa Mount Kenya, nataka mkule waru, mkule viazi, tuone kama mtakuwa na nguvu. Ya mwisho kabisa, Raila Amolo Odinga, kama wewe ni mjaluo, hatutaki unazaa mtoto mmoja, za twins, tukuwe wengi, tupewe Kenya yetu. Tugawe Kenya. Tugawe Kenya, tupewe Kenya yetu. Na wewe kama mjaluo, mtoto akizaliwa mkono yake iko hivi. Mjaluo zaliwe mosi. Mjaluo kufagi. Jaluo huwa kufi. Jaluo huwa na rest in peace. Na anafufuka. Hakuna mjaluo sai kufa. Ukiona jaluo ameanguka hapa tunale. Unasikia rest in peace. Ati tafadhali, almost one hour, rest in peace. Yeah.